But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow. I never thought I'd say.
Ninakushukuru, ninakusifu, ninakuinua, ninakutukuza kwa kazi nzito umefanya chini yangu. Asante sababu kubaba wa kuitwa na kuitika. Ninashukuru sababu nimekuita na umenitikia. Kiumbe kipya iki Bwana umetupatia. Tulikuomba siku mingi, tukakuita, tukakulilia. Wewe mwenye haulalake usingizi, haunyamazake mwanadamu, umenisikia na umenipa kiumbe kipya iki Baba. Ushukuriwe Jehova, ushukuriwe Jina, ushukuriwe Mungu wangu. Sijue ni kutukuze namna gani, sijue ni kusifu namna gani. Mtoto huyu sasa namkabisa vitanda vya mkono wako. Baba nataka lala ndani ya nyumba hii. Zingira nyumba hii, shusha Roho Mtakatifu, malaika wa mbinguni, jeshi lako lizunguke na kulinda kiumbe kipya cha Bwana. Maziwa atanyonya ndani ya nyumba hii, maji atatumia ndani ya nyumba hii. Uibariki, uitakase. Anavyoikunya Baba, ikue dawa ndani ya mwili yake, ilete afya na amani, ilete utukufu na salama. Baba na baba wa mtoto, baba namuombea, mama wa mtoto namuombea. Uwape akili na uwezo ya kuchunga kiumbe kipya cha Bwana. Baba wape akili, sababu bila akili hawatachunga mtoto kwa amani na salama. Ndio maana ninakualika Baba chini yao. Waokoe, wabadilishwe, wape Roho Mtakatifu, malaika wa mbinguni, kuwazingira na kuwaonya kila sana kila dakika na kuwafundisha jinsi watachunga mtoto huyu Kristo. Asante Papa, ninakushukuru, ninakusifu, ninakuinua, ninakutukuza sababu uko Mungu. Ulisema vilolote tukuachie wa kutenda ni wewe. Ndio maana nakuachia nyumba hii, baraka na amani ndani ya nyumba hii, salama na utukufu ndani ya nyumba hii. Mama anavyopita kulo mbariki, Papa anavyopita kulo mbariki, sababu bila baraka watajua watachunga mtoto namna gani. Wape akili na wabariki kushoto na kuume, uwatendee miujiza Bwana. Baba uko Mungu, unaenea, unatosha. Tunavyokuita tunajua utatenda. Kazi zote ninakuachia. Hewa mbaya za chamacho ya mtoto, ninaenda haribu, ninaenda teketeza kwa jina la Yesu. Hewa za kuzunguruka ndani ya nyumba hii, ninazifunga kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninaharibu na kukatakata, ninaharibu na kuchoma, ninaharibu na kutupa mbali kwa jina la Yesu. Mtoto huyu apate amani, apate salama. Ndio maana ninakuita, ndio maana nakulilia. Sifa na asante zitakuwa zako.
Asante sababu tunadeni kukushukuru. Tunadeni kukushukuru Bwana sababu natendaka mambo mazito yenye hatujue tutafanya namna gani. Lakini Baba unatutendea. Ninakushukuru na nakusifu. Ninayotendelea tenda yote ndani ya nyumba hii. Baraka na amani na utukufu. Ninayota tenda yote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ibatele kasaka mi. Iba makofi. Na furaha mna. Ewa ni tunashangala mresta ya kuundea umu atari. Master Gani. Hey, Wani. Don't get frustrated. I'm not going to get frustrated. I'm not going to get frustrated. I'm not going to get frustrated. If you reach into your soul.